Members of Solai Ruyobei Farm Company have disowned an alleged agreement to swap their 8,000-acre land in Oljorai, Nakuru, with Lari Nyakinyua Limited. Members say the process of deed exchange was illegal and not backed by the law, as it was done by non-directors. The directors now calling on the government to arrest alleged perpetrators of land fraud and ensure court processes are respected, including barring any transactions on the land until the cases are concluded. Hili shamba tulinunua mwaka wa 1992. Na iko na membership ya 1,300. Ilifika wakati tulitaka kubadilisha kweli na Lari Nyakinyua. Lakini ikawa shamba ya Lari Nyakinyua si eka 1,800, ni eka 1,500. So tuka cancel hiyo agreement. Land board ndio hiyo. Wakapitisha hapa na wakaenda Gilgil wakapitisha. Lalamko yangu ni kuwa hiyo kazi inafanywa ikielekea wapi? Kitu ambayo ilitushangaza ni kwamba kuna watu ambao walienda kubadilisha shamba kwa njia ambayo si alali. Na hiyo tunasema hiyo ndio illegal transfer ambayo walifanya. Nilinunua hii shamba ya Solai Ruyobei siku ya Paramount Chief Morogo. Samani sijui 32 years ago. Na kutoka siku hiyo mpaka saa hii. Tunaomba Ruta atupee hii shamba kama atatupea. Kama anaweza kutupea atusaidie. Kama hawezi aseme amutapata hiyo shamba, tujue tutakaa kimaskini milele na milele. Mtu ya kubadilisha title ni ule ameandikwa katika karatasi ambayo tunaita CR12. Huyo ndio mwenye title. Huyu mwingine ametokea wapi? Kwa hivyo tunataka kuomba mwanasiasa, hata kama unatafuta kura, tafuta kura ya haki bila kumwaga damu.